sisi tunatarajia wanachama anayetoka hapa kufundisha mafunzo ya mazingira na mafunzo mengine yote, awe mgobezi, afanye kazi kwa uweledi kulingana na mafunzo ambayo amechaguliwa. Ndio maana mwisho wa siku tutatoa mkataba. Huu mkataba imaanishi mkataba wa kukufunga, mkataba wa mwongozo, kwamba wewe tunakutegemea baada ya kufanya mafunzo haya ndani ya mwaka mzima utatufanyia vitu gani. Yaani ni story moja kwa mwezi unakosa. Kwa hiyo tutakuwa na mkataba maalum ambao utausaini mwisho wa siku, utakusaidia wewe na mimi kufuatiliana kwenye haya masuala ya mafunzo. Sasa tunategemea kesho na kesho kutwa mimi naendelea kujua wewe unaendeleaje kwenye mafunzo yako, nini ambacho unaendelea kukifanya, ili opportunity nyingine za mafunzo zikipatikana, mimi nitakuwa wa kwanza kumwangalia yeye ambaye amenisaidia kwenye kazi yangu na mimi kutimiza malengo ya TPC. Kwa hiyo naomba sana tukiwa hapa, mafunzo haya yatujengee uwezo wa sisi kuendelea kuandika kwa makini kabisa kwenye masuala ya mazingira.